taarifa tendeti, hongera hii leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. Tunamtakia kila la heri katika siku hii ya kuzaliwa. Na tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameongoza hafla ya kuvunja ardhi eneo la Kasarani jijini Nairobi. Shughuli hiyo ni ujenzi wa makazi ya majeshi wa ulinzi wa Kenya. Ujenzi huo ambao unaambatana na ajenda kuu nne za rais utatekelezwa katika kaunti ya Nairobi, Mombasa na Nakuru. Na mtazamaji,